Na wewe inakuhusu nini na hiyo mapua yako? Inanihusu eti? How does it concern you? Wewe na wewe kwa dawa. Hiyo ya Rose inakuhusu nini? Wewe kwenda kwenda huko, wewe ulitoa na yule jamaa. Inakuhusu nini? Hata una adabu mwanangu. Yule jamaa alikubinya akakuanja wewe. Nasikia ni limbo yangu. Peleka ukoze bachonle. Hebu toka hapo mali umekaa kama ibaya kui majimaji. Mama unaingilia zaidi. Kwenda huko. Peleka hizo machonle zako huko za rectangle. Kwenda huko. Wewe wanamwambia hizo mashamba zako huko. Inakuhusu nini wakitukanana? Sasa ni wanawake. Mwanamume mfupi kama mafia mwisho mimi usinilete ujinga. Wako guoka guoka. Hebu nishukishe kwa hii live yako. Toka hapa kasia. Na hiyo uko endi yako. Hata airline na una. Focus on your airline. Hello guys, it's your girl Patient Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so you don't miss any time I post a new video. You know I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to like and leave a comment in the comment section. Uongo iko hii TikTok hata Ruto hiyo hata uongo ya Ruto haifiki. Haifiki. Walidu, na kama wamedanganya king. Walidanganya king. Na hapo wamemdanganya uongo. Sijui mental health, sijui nini. Hakuna. Hata mimi siku nitaitwa. Wote wanakula. Mimi siku nitaitwa nitasema mimi nataka kujengea mamangu nyumba. Mimi sitaki mambo mimi. Yeye hakuna kitu mbaya kama unadanganya innocent yuko. Eh? Mimi nataka kuanzisha. Bali sasa nataka kuanzisha ya kunini. Ya kulipia watoto wa nini mayatima school fees. Hiyo kama yenye Chira alikuwa ameanzisha. Ya ile ya Chira. Ya nataka ile ya Chira sasa nianzishe. Mimi nataka tu 2 million. Nataka tu 2 million peke yake. 2 million ndio nataka kuenda kuomba. Lakini mbona wasemu uongo? Nikienda huko no nataka nikienda huko. Lakini nikuulize, kwani gifters walienda wapi? Mbona huko hakuna gift? Ati? Niko na gifters wakubwa kubwa hapa na mbona watu gift? Hey, acha nikuambie siku hizi mali safi. Kuachana na level 33 au level 33. Au ni retire. Au level 1 ndo naongelesha vizuri au level 1. Hiyo ndio siri. Hao ndo wameanza, wametoka Facebook. Hiyo ndio siri. Wametoka Facebook. Kuachana na level 33 wamesha retire. Level 18 na hapo 20. Hao ndo wametoka Facebook juzi. Hao ndo wako na pesa saa hii huku. Oh, ah watu wametoka Facebook hawana wasiwa gifters. Ya hao ndo wako na dosa ya wa level 20, 21 unaona. Yeah. Ya hao level 32 alisha retire hao. Kama huyu ya daddy ako level 32 for 6 months sasa hii. Yeah. Ako level 32 alisha retire level 32 huyo. Yeah. Wachana na yeye. Itisha gifters, gifters ni hao wadogo wadogo level 9. Na sasa sikuzi mwana watu wa gift. Guys, sumu tu gift. Yeah. Hao wameshaenda broke. Those ones are broke. Yeah. Sasa hivi nikuulize nyako anatafutia Dada Rose nini? Umeja mimi nasanga. Acha simekwambia chana na nyako. Nyako acha niwaambie. Nyako kinyi namharibianga nani mali safi. Nyako is a very jealous person. Yeah. Nyako is a very jealous person. Every anataka everything he revolve around her. Lakini si alinataka kunyakamizi. She is my very good friend by the way. Ni rafiki yangu tulishapendana na yeye. Lakini acha nikuambie. Mimi nakwambia ukweli. Acha mimi nasimamanga na ukweli. Nyako apendangi kuona watu wengine wakiendelea. Especially watu wengine wako around them. Apendangi anataka kuona uko chini yake. Lakini mwiti kusema kweli Nyako have a big opportunity kwa Rosu. Alikuwa na big Nyako is the only TikToker alikuwa anaongea na Rosu direct. Ya yes, ataki kuona wengine wakireceive hizo milioni. Anataka yeye peke yake. Lakini sasa yeye akakuelewa. Yeah. And she's my very good friend by the same chance. Lakini what I noticed from Rosu. Rosu eri mchambe yeah. Lakini Rosu amechukia watu walikuwa wanaongea nayo live to live alafu anamchamba. Yeah. Dai. Naelewa, naelewa. So mali safi mimi Nyako namuelewa. Nyako namuelewa, yeah. Namuelewanga venye yako. Like lazima uchukulie tu watu venye wako. Guy, lazima uchukulie tu venye. Sasa hiyo 1 million ya Dada Rose na mungu. Ngoja nikwambie mwiti. Wakati Nyako alikuwa na opportunity kwa Rosu, alikuwa anaongea na Rosu. Nani alimuuliza address? Hakuna mtu alimchamba. Ya hakuna. Na wewe mali safi nikuulize, na wewe inakuhusu nini na hiyo mapua yako? Inanihusu eti? How does it concern you? Wewe na wewe kwa dawa. Hiyo ya Rose inakuhusu nini? Wewe kwenda huko, wewe ulitoa na yule jamaa. Inakuhusu nini?
Hata una adabu mwanangu. Ule jamaa alikubinya akakuanja wewe. Nasikia ni limbo yangu. Peleka ukoze bachonle. Hebu toka hapo mali umekaa kama ibaya kui maji maji. Mama unaingilia zaidi. Kwenda huko. Peleka hizo machonle zako huko za rectangle. Kwenda huko. Wewe wanaume. Peleka hizo bachonle zako huko. Inakuhusu nini wakitukanana? Sasa ni wanawake. Mwanamume mfupi kama mafia mwisho mimi niletee ujinga. Wako guoka guoka. Hebu nishukishe kwa hii live yako. Toka hapa kasia. Na hiyo kwa hindi yako. Hata ya airline na una. Focus on your airline. Airline marume. Una focus na mada ya watu wengine lakini ya airline yako ibe. Airline ya wa mkundu yako toka hapa. Kasia. Ibiro peko na pie rikai. Nyakwa kuna wivu. Nyako wako na wivu tusemu kweli. Nyako wako na wivu. Uniondole majivuno. Komesa kiburi. Utawale akili yangu. Bwana unaisi. Sikilisa ero yangu. Habari za Mungu. Uniondole majivuno. Nyako alipata big opportunity kwa King Rosso, alitumia vibaya. Alipata big opportunity. Nyako was the only TikTok alikuwa anaongea na Rosso direct. Mbona anaye wenzake wivu sahi? Mbona anaye wenzake wivu? Mali safi sasa. Poa. Aki nasikia kukutomba hiyo mdomo wako na hiyo kichwa chako kubwa. Utatomba babako. Nataka tu kukutomba, yani hiyo mdomo wako inakaa kutomba na kunyonya vizuri. Tombe, kwa ndombe babako kwanza. Aki lakini hiyo mdomo wako aki na hiyo kichwa chako inakaa kwa mamako. So Nyako alipata opportunity kubwa, baadaye tuseme tu kweli. Nyako alipata opportunity kubwa akatumia vibaya. Atudom gani? Mali safi mambo. Poa. Mimi nasikia kunyonga na wewe. Eti? Nasikia kunyonga na wewe. Peleka nyege huko. So guys, mimi nasikai live sana na inda kazi zangu. Nyako alipata big opportunity, akatumia mibaya. Awe, mjasa guest, unataka nini? Hebu ondoke guest yangu. Tokeni kwa guest yangu. So, Nyako alipata opportunity kwa Rosso mkubwa sana. Akatumia vibaya. Nyako alipata opportunity kubwa sana kwa Rosso, akatumia vibaya. Awache kuonea mwenzake wivu. Nyako wachana na wivu. Nyako wachana na wivu, itakumaliza. Sema rapa. Mambo. Poa, thank you so much for it. Umetulia tulia tu hapo. Nimetulia tulia. Umesikia vile Nyako anatuaddress sahi? Amesema nini? Nimekuwa busy. Nimekuwa busy kweli. Anatusi daana judaana alipata 1 million. Ala. Ehe. Nikuwa nasikiza nini address yako hapa. Mali safi. Oje sikize address yako hapa nione hapa kwa kwamba kuna mboka ama kuna mboka. Mali safi. Mboka gani? Mali safi. Eh? Ah, niangalie vizuri ni mwage. Ah, niangalie vizuri. Kati? Unasema? Niangalie vizuri ni mwage, nataka kumwaga. Ah, mali safi. Ah. Wewe affection wewe. Unataka kufanya nini? Nataka kumwaga.
Hey, mali safi mimi natoka. Hey. Mtu wako na warning. Nani ame remove ada nini? Like jamani. Mali safi, happy Mother's Day. Umevaa thong. Happy Mother's Day, nasikia umevaa thong leo. Thong ni nini? Kwa mamako alikuambia. Ndio sinapenda mama za watu. Nilichukua ya mamako. Hiyo thong. Anavaga Mother's Union kasi hii. Wewe ndio nilichukua ya mamako hiyo thong unasema nimevaa. Shukisha kasi hii. Hebu tuenda. Mengi chako na kaka kama sufuria ya kupika ugali. Mali safi unaniona vizuri. Unaniona vizuri. Unataka aje? Akiwa mashopi nakuja ni muaje. Una mwaga wapi? Mali safi. Una mwaga wapi? Kondo. Una mwaga kwa pande gani? Niko kwa choo, niko kwa choo. Niangalie vizuri mali safi. Nini? Ati? Hebu teremusha miwani. Teremusha. Alafu. Nimwage vizuri. Unamwaga nini wewe? Hey. Nitisho. Kwai. Ni mwanaume mzuri. Ana akili mzuri. Mali safi. Eh? Anasema namwaga nini? Sijui anamwaga nini. Wewe unajua watu wanamwaga nini wewe? Sijui. Uji. Uji. Huyu anamwaga uji. So guys, nilifungua live, nikamwambia mimi naambia Nyako acha na wivu itakumaliza. Wivu utakumaliza Nyako. Live acha na wivu. Nyako amefanya nini tena? Ana chama da Ana Rose kwa sababu da Ana Rose alipewa 1 million kwa Rose jana. Na si nasikia wewe pia unaenda kupewa 1 million pia wewe. Hata nikipewa kwani shida iko wapi? Na sasa shida watu wako iko wapi ukipewa 1 million? Sasa bwana mtu mwana Nyako alikuwa na opportunity kubwa sana alitumia vibaya. Alitumia vizuri. Time yake iliisha. Hii ni time yetu sasa kupewa ma millions. Sasa unataka kusema Nyako time yake iliisha. Kitambo. Ameisha kama kampuni ya kamisi. Na nini na Mother's Union. Ah. Isa hii ni sisi ndo tuko. Wewe umesikia uliko kwa committee? Mimi niko kwa committee. Mimi siku yangu pia iko soon. Siku yangu iko soon. Nakwambia wewe sioni ukipoa 1 million lakini tutakutetea tu. Wajua niko kwa committee nitakutetea. Sasa acha nikwambie mimi nisipopata ni ukipata is none of your business. Lakini watu wengine ukipewa wewe uko kwa zero. Hata kama nilikuwa naenda kwa zero, wacha nikwambie. Nilisikia hawa wanaume mfupi anaitwa huyu anaume saka dawa anaitwa dawa ya ukimya anaitwa nani huyu wanaume? Anaitwa? Awanda Bigi. Hapana, wacha na Bigi. Kuna wanaume analifungua na kula na mesaga dawa ya ukimya. Anaitwa nani? Gidhaiga. Gidhaiga. Alifanya nini? Nilisikia akinicharasa hapo. Gidhaiga. Gidhaiga siku nitakucharasa wewe. Wacha nikuambie, nilisikia wakisema Gidhaiga na ule albino ya Tanzania. Tipo Boskan. Sasa Boskan si afuate mambo ya Tanzania, wachane na Wakenya wapigane na vita zao. Asi birthday yake leo. Birthday yake ni leo. Ni leo. Hiyo albino huu anasumbua huo Boskan. Si afuate mambo ya Tanzania. Wewe ni kama umelipwa. Nani bwana nani amsupport? Rosa alimsupport. Nani huyo? Huyo boss chief. Mhm. Ni best story vizia juu juu. Yes, aende Tanzania afuate mambo ya Tanzania. Aachane mambo ya Wakenya. Oh. Nani kwa live jagatiega, nikaga chieta. Lakini wajua mimi nashangaa sana sijaona mjaluo juu kizungu kama wewe. Wewe ni mjaluo kweli? Eti kwani wewe kwani babako alitoma mama yako? Mamangu. Hii hata hawezi. Azai kitu inakaa kama wewe. Hebu toka hapa. Waje nitoke gasi hii kichwa kama. Kadinywe huko gasa kataka hii.
Do you think mimi nabembelezaga watu kuoja kwa life yangu? Enda kuendaga umbwa hii. Umesema mguu ya rafuli imekaa giraffe. Hata giraffe ni mzuri. Unaona kama inakaa ostrich. Ostrich. Hiyo ki ostrich. Unaona ile bata mzinga? Mrefu. Anakaa hivyo. Nikiamkamba. Si nikimkamba. Nikimkamba kidio maana kwa nini mkamba? Kriyama. Kriyama. Kama destination. Umenipandisha tena nipambane na huyu. Ni nani kwanza kwa hapo juu mali safi? Sasa uko na gumgu yake imekaa ya giraffe. Kwani mimi Diana Rose naenda kubalishwa nini magoti yeye kwa ndania? Wewe kama Diana Rose Permeru. Kama Diana Rose. Sasa umeanza kujipendekeza tena. Jua amepata wa million. Diana Rose tulivyokoma matiti. Koma. Hey, na si unajua kusimp. Na simp, masipu wapi? Koma Diana Rose wewe. Kusimp na nini? Si una simp na hiyo mdomo wako na kama. Okay, ndio alikuwa anakuita. Huyu ndiye alikuwa anakuita. Huyu nyoka. Huyu hoa. Anasema nini hebu tumsikize. Mimi siongeani na Ostrich. Dika nyuma. Unaogopa mbona unaogopa? Anaogopa nini? Hapana. Sitaki weekend niko naenda kwa park na kunywa pombe kama mwenda wazimu. Of course. Maana wewe uwezi unaenda kunywa majamuni. Gasia. Si mzuri. Ni mzuri aje? Ni mzuri na inanifanyanga ni. Unaona ameniogopa. Madasha. Na amekuja hapa Bradley Fuakada. Kwa ni mkamba. Nani mimi? Koma. Ni mkamba. Niko by the way hadi niko na evidence. Ako na mguu kama sijui ya giraffe. We, unajua magoti iko wapi mali safi? Magoti ya marafu. Iko wapi? Iko wapi? Huyu hata kilalia demu yako anamuingiza na unaona hii ni knuckles. Mtango ni knuckles. Anamfanya na hizo ni knuckles. Usicheze na huyo mtu. Hey. Tokeni hapa ni huyu ni kama. Hebu address the nation wewe. Tokeni hapa. Kipofu wewe. Wewe ni kipofu. Tokeni hapa. Wewe ni kipofu. Shukisha hizi kushuka. Wewe huko erinde wewe la kutaseka majue kwa mimi hadi. Wewe kapo wewe uombe wewe. Enda bwana niombe. Hebu nipatie namba yako. Nipatie namba yako tumia 5000. Acha nikwambie it's good uteseke kwa kanti yako badala ya kuteseka. Rafa Muli enda ukiendaga. Rafa Muli anateseka majuu. Watu wa majuu wanakuja kuomba magift. Anateseka hiki mwanamke hiki kwa naume. Eru teseke kwa kanti yako. Kulio kuteseka maju. Guys. Umeja metumanga. Ura famule ya meta kutesekea maju. Guys, kila mtu. Najua mnataka chai. Kila mtu nitumie manigan ni wape chai. Mnataka chai strong. Kila mtu nitumie manigan. Hivi joan. Roach, huu ni Roach moja au ni Roach mgani? Roach umepotea wapi? Maisha inakupeleka aje Roach? Rafa Mule amekaa Gizzard. Wale ndio wale wanateseka. Pandisha guest yao. Fen, unataka kukuigia guest? Affection, muongo. Affection itafika mali ni kublock kabisa. Mimi sipendagi watu wananidanganya. Affection. Sipendagi watu wananidanganya. Itafika mali ni kublock kabisa. Usione vibaya. Una uongo mingi sana. Promises are death. Mali safi mambo. Wa. Uko aje? Hey, salamu ni moja. Hizo zingine peleka Radio Jambo. Mimi nilikuwa tu na nimekuja kuomba. Aha. Si kuomba pesa ama msaada. Naomba nini? Wakati mlikuwa juu na Rafu Muli. Nitasikia hizo matusi zimechacha. Sasa nilikuwa nakuja tuombe. Naomba. Hayaomba.
Sifunge macho basi. Haya, nimefunga. Alafu kukua tuombe. Niko na nimeokota 50 bob. Sasa nilikuwa nauliza kama naweza kutumia. Ade? Niko na 50 bob hapa. Nilikuwa nataka pia nikutumie. Aha. Sasa si utaniambia itakufikia aje? Namba iko kwa bio, tuma kwa hiyo namba iko kwa bio. Nitume hiyo 50 bob. Natuma. Sawa, basi funga macho tuombe. Haya, omba. Tufunge macho, naomba kama umeniangalia. Nini mkato liga tufungagi macho? Kwani unanishautia? Sasa kwani una attention, affection, wetema. Malisafu. Eh, hey. Nimerudi. Hii ingine account wameban. Wewe promises are dead. Malisafi najua, I know. Mbona unanidanganya danganya? Si mimi sija mimi kutoka nini nidanganye Malisafi yake ya Mungu. Kutoka nini? Hebu toka hapa. Binyo mkuu. So thank you so much guys for viewing this video. Thank you for watching to the end. Make sure you like, share, comment, subscribe, and put on the notification bell so that you're not afraid any time I post a new video. Thank you so much, and I'm gonna see you on my next video. Goodbye.